inaendelea pia kuna swala la kujiandikisha pia. So leo kwenye The Star tutakuwa na Lazarus Mwakiposa na tutazungumza mengi sana. Huyu ni mwenyekiti wa wenye viti kutoka Kinondoni, lakini ni makamu mwenyekiti wa wenye viti mkoa wa Dar es Salaam. So tuko naye hapa kuzungumza mengi kuhusu uchaguzi wa serikali za mtaa. Karibu sana. Asante sana. Yes. Na nimefurahi sana kukuona bwana. Asante sana. Okay. Sawa, nilikuwa nataka tuzungumzie na kuhusiana na uchaguzi na najua ni wakati sahihi sana kutoa elimu sasa hivi, kwa sababu kuna vitu vinasikana, kuna watu pia baadhi ya vitu hawavielewi, so ni vizuri kuweza kuwasaidia kwa elimu. Na la kwanza ambalo nilikuwa natamani tuanze nalo ni kuhusu tarehe 11 ambayo itakuwa ni siku ya Juma, ambapo itakuwa ni siku ya ambayo utakuwa ni uzinduzi wa zoezi la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mtaa. Sasa hapo ndiko ambako watu wengi wanachanganya vitu, wale ambao wana zile kadi za mpiga kura ambazo zipo chini ya tume ya uchaguzi na hili daftari. Nitamani kidogo tusaidie kwanza ufafanuzi hapo kwenye huu uzinduzi wa zoezi hili la kujiandikisha kwenye daftari la wapiga kura wa serikali za mtaa. Karibu sana. Asante sana mtangazaji. Zoezi la kujiandikisha litategemea kuanza kesho kutwa tarehe 11 ambayo ni Ijumaa, na watu wanaotakiwa kujiandikisha ni Watanzania wote. Watanzania wote. Tanzania aliyefikisha miaka 18 na kuendelea anaruhusiwa kwenda kujiandikisha. Okay. Lakini mwenye kitambulisho cha mpiga kura hili ni daftari la kudumu. Okay. Hili ni daftari la serikali ya mtaa. Usije ukasita kwenda kujiandikisha ukasema nina kitambulisho cha mpiga kura. Okay. Pia daftari la kudumu baada ya uchaguzi wa serikali ya mtaa litakuja kwa ajili ya uchaguzi mkuu. Okay. Lakini hii na si wananchi wote kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mpiga kura kwa ajili ya serikali ya mtaa. Okay. Kwa tafsiri hiyo ni maana yake ni kwamba kwa wale ambao watakuwa zoezi hili limewapita, kuna uwezekano hawatoshiriki kwenye uchaguzi wa serikali za mtaa. Ni kweli kabisa. Kama hujajiandikisha maana yake huwezi kupiga, kwa sababu rekodi yako pale itakuwa haipo. Okay. Na bahati nzuri wale wote waliojiandikisha makaratasi yatabandikwa ukutani. Okay. Kwa hiyo siku ya kupiga kura unaangalia jina lako pale. Ukiona jina lako unaenda kupiga kura. Okay. Lakini kama jina lako halipo maana yake unaonekana hukujiandikisha. Na kama hukujiandikisha hutoruhusiwa kupiga kura, kumpigia kiongozi unayemtaka. Kwa hiyo hii kwanza ni haki ya kila mwananchi. Haki ya kila mwananchi kwenda kujiandikisha ili aweze kumpigia kiongozi anayemtaka. Okay. Mara nyingi sana wananchi wanakuwa wakilaumu kwa nini huyu amepita. Yawezekana kura yako moja kukosa kujiandikisha kumesababisha yule apite ambaye unadhani kwamba hastahili. Sasa ili umchague anayestahili, kura moja ina maamuzi ya mtu kupita au kupita. Kwa kila mwananchi ana wajibu wa kwenda kujiandikisha. Okay. Akajiandikishe, asubiri siku ya tarehe 27 mwezi wa 11 kwenda kupiga kura. Okay. So nilikuwa naangalia hapa ratiba na ndugu yetu alipiga simu kutoka Chamwino, na zoezi linaanzia kule Chamwino, ambapo rais atakuwa mgeni rasmi siku hiyo kujiandikisha pale Chamwino. Itakuwa ni Ijumaa tarehe 11 mpaka tarehe 20. Utaratibu utakuwa vipi? Watu watakuwa wanajiandikisha wapi? Mgeza kana najiuliza sasa hapo. Kuna vituo ambavyo vimewekwa kwa ajili ya kujiandikisha. Lakini kipaumbele kwenye ofisi za vijiji. Okay. Na mitaa ndipo sehemu ya kujiandikisha. Wengi watajiandikisha mahali hapo. Lakini kuna wengine ambao vituo vimeongezeka, kwa mfano wako mbali na ile utaratibu umewekwa kwamba wanaambiwa wewe kituo fulani nenda kujiandikisha. Kwa mfano kuna watu wale wana vyuo
Vyuo unajua kabisa chuo kiko mbali, serikali ya mtaa iko mbali. Sasa lazima mwapelekee kituo cha kujiandikisha ili waweze kujiandikisha. Okay. Kwa hiyo vituo viko sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naomba wananchi isiwe sababu sasa kwamba kwa sababu mbali basi siendi. Wamesogezewa vituo karibu ili aweze kujiandikisha, asikose uchaguzi. Okay. Yeah. Sawa. Kwenye uchaguzi mkuu huwa kuna ule utaratibu kwamba pale ulipojiandikisha ndiko ambako unaenda kupigia kura. Kwenye huu uchaguzi wa serikali za mtaa itakuwa ni hivyo, ulipojiandikishia ndiko hapo unaenda kupiga kura, ama mimi naweza nikajiandikishia Kawe nikaenda kupiga kura Temeke? Hapana. Ni kweli kabisa kwamba mtaa uliojiandikishia au kijiji ndipo utakapopiga kura. Maana kwenye daftari la kudumu sawa, unaweza ukampigia rais ukiwa popote. Lakini napo panakubana kumpigia mbunge na diwani kabisa, lazima uandikishe sehemu husika. Kwa hiyo hili daftari unapojiandikisha ndipo unapopigia kura. Okay. Sawa. Na huu uchaguzi uko chini ya TAMISEMI? Ndio. Okay. Sawa. Nataka tuzungumzie kidogo, wewe ni makamu mwenyekiti wa wenye viti wote mkoa wa Dar es Salaam. Tuzungumzie huu umoja wa wenye viti walau kwa ufupi. Naam, umoja wa wenye viti kwanza kabisa umewafanya wenye viti wawe na nguvu. Wawe na nguvu kwanza ya kujiamini, lakini pia ya utendaji wa kazi, kwa sababu huu umoja umesababisha tunajengana. Pale ambapo unaona mwenyekiti anakwenda tofauti, kuna semina zinapita. Kwenye umoja huu tunamwambia kabisa bwana, hapa au sio utaratibu wa serikali, hebu tunaomba urudi nyuma. Kama mtangazaji unakumbuka huko nyuma, kulikuwa na lawama kubwa sana kama mwenyekiti anagonga muhuri kiwanja mara 3 mara 4. Yeah. Baada ya huu mmoja matatizo yamepungua sana, kama sio kusha kabisa, yamepungua mno. Huu mmoja umesababisha hata wale wabadhirifu warudi kwenye mstari, sababu tunamweleza kabisa usituchafue. Mwenyekiti mmoja asiharibu taswira nzima ya wenye viti. Kwa hiyo umoja wa wenye viti umesaidia sana, kwanza kuelimisha wenye viti wa serikali za mtaa kujua wajibu wao, lakini pia huu umoja umesaidia sana kwa utendaji wa karibu na serikali kuu. Sababu anaweza kawa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya anasema na wahitaji wenye viti. Sasa hawaambii wenye viti wote, anawaambia viongozi na wahitaji wenye viti, kesho kuna kikao. Kwa hiyo sasa hao viongozi wa umoja wa wenye viti wanatoa taarifa kwa wenye viti wanajitokeza kwenye hicho kikao au kupokea maagizo kutoka kwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya. Kwa hiyo huu umoja umetusaidia sana kwenye utendaji wa kazi wa haraka. Okay. Sawa. Tunajua mitaani huku kwenye mitaa kuna changamoto nyingi sana, na moja ya changamoto ambayo pia imekuwa ikizungumzwa sana mtaani, najua ipo maeneo mengi ya Dar es Salaam, ni swala la ulinzi shirikishi, na nikatamani kidogo ulitolee neno hapo, kwa sababu watu wamekuwa kilaumu, bwana tunachangishwa fedha lakini wezi bado wapo mara hivi na hivi na hivi. Najua hili nyinyi kwenye vikao vyenu kama wenye viti mnakutana nalo sana. Naam, swala la ulinzi shirikishi limekuwa gumzo, lakini swala la ulinzi shirikishi ni lazima. Na lazima kwa sababu kama tunaibiwa inabidi tujilinde. Nini maana ya ulinzi shirikishi? Maana ya ulinzi shirikishi manake mnashirikishana majirani. Sawa? Badala ya kulinda wewe peke yako, mnashirikishana majirani, mnatengeneza umoja. Ule umoja ndio unaitwa ulinzi shirikishi. Umoja wa kwenda kuzuia uhalifu, umoja wa kwenda kulinda wote pamoja, unaitwa ulinzi shirikishi. Maana mmeshirikishana mkaamua kuunda ulinzi shirikishi. Uundwaji wa ulinzi shirikishi ni kama ifuatavyo. Ulinzi shirikishi ni nzuri sana kama wanaunda wananchi wenyewe wa eneo husika. Okay. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Yeye ni msimamizi tu. Wakati hawa wanaunda
shina kwa shina, mjumbe na watu wake, anaitisha kikao. Jamani, hapa tuna nyumba 180. Tunaibiwa. Tunataka kuunda ulinzi shirikishi. Sasa wale wananchi pale watatoa maoni. Tunataka ulinzi wetu uweje? Tunataka watu wa namna gani? Maana unaweza kumweka mvuta bangi ukasema umemweka kwenye ulinzi shirikishi, kumbe unaenda kuongeza tatizo kabisa. Kwa hiyo wananchi sasa watatoa maoni kwamba fulani hatumtaki, fulani hatumtaki, tunataka fulani waanze ulinzi shirikishi. Na wao baada ya kuchaguliwa sasa na wananchi hawa wanataka kupelekwa mafunzo ya polisi jamii ili waweze kulinda vizuri. Lakini pia kwenye mahojiano usiku, mtu anatoka kwenye biashara zake, wasimu arrest, waanze kusema umetoka wapi, wewe ni mwizi, hapana. Lakini wakipelekwa polisi jamii, maana yake watajua mbinu za ukamataji na uulizwaji maswali. Mtu alitoka kazini, najua huyu kachelewa, ni mhudumu labda wa baa, sawa, huyu kachelewa, ni mchoma chipsi, amepita saa 7, amefunga biashara yake kwenye baa. Kwa hiyo ni rahisi kujua wakipeleka mafunzo ya polisi jamii. Kwa hiyo tunawapeleka mafunzo ya polisi jamii, lakini wanaoibua hawa walinzi ni wananchi wenyewe. Okay. Lakini wengi hawapelekwi kwenye kupata mafunzo. Sasa hili ndio maana tunapenda semina kila siku na wenyeviti. Kwamba mnapoteua watu wa kulinda lazima waende kwenye mafunzo ya polisi jamii. Na nashukuru sana jeshi la polisi, tunafanya nao kazi vizuri sana. Wako tayari kutufundishia watu wetu ili waweze, nitolee mfano wa kata moja, kata ya Bunju au Ubungo pale external. Ile Ubungo Riverside yote ile na kata ya Bunju, ukiangalia walinzi wao wamepelekwa mafunzo na wote wana uniform. Sasa ukipata walinzi kama wale hakuna malalamiko. Lakini pia kuna shida kwa wananchi wenyewe. Mwananchi hataki kulipa, alafu huyu ndo analaumu, sioni walinzi, sifanye nini, lakini kulipa hataki. Na sheria inasema ulinzi ni lazima, na kama ni lazima kila mtu akalinde au achangie posho kwa wale wanaolinda. Kwa hiyo ukishindwa kuchangia posho, atuakaliza sheria na kuja kwako. Sheria halmashauri kwamba lazima mtu akalinde. Mfano mdogo tu, mimi nimeishi Manzese miaka hiyo. Nimelinda na Mheshimiwa Waziri hayati Agustino Letonga Mlemba kwa mambo ya ndani. Ile inaitwa sungusungu. Anakuja kukagua usiku. Kulikuwa hakuna ofisa, hakuna sijui nafanya kazi wapi. Ikifika zamu ya mtaa wenu, wote mnatoka kwenda kulinda. Na kipindi hicho kulikuwa na ujambazi mwingi sana, na komando yoso, vikundi mbalimbali. Wale ambao walikuwa wanakuja kwenye nyumba, wanakuja watu 50, wanakuja na jiwe ile Fatuma, watoka nje wanakuta kundi. Lakini Mheshimiwa Waziri hayati Letonga Mlemba alikomesha hiyo hali baada ya kuunganisha nguvu ya wananchi kujilinda wenyewe, tukiita sungusungu. Sasa hivi wananchi wengi wanadharau kuambia ulinzi shirikishi, anasema ni kitu gani? Lakini ulinzi shirikishi unasaidia sana, kwa sababu kabla hujaifikia polisi, msaada wa kwanza unaanzia ulinzi shirikishi kabisa. Na naomba nifafanue hapo. Kuna mwingine anasema mimi nina walinzi, nina mbwa na walinzi nyumbani kwako. Ni kweli una walinzi na mbwa nyumbani kwako wanakulinda, lakini kumbuka kwamba ulinzi shirikishi ni ulinzi wa kijamii. Huu ni umoja wa kijamii kwenye ulinzi. Lakini unatoka barabarani, ukai nyumbani. Nyumbani unalindwa, je barabarani? Kwa sababu unaweza mwalifu akakufanyia chochote. Yes, unarudi nyumbani. Kazini, unarudi hujafika nyumbani kwako unakolindwa. Hapa katikati wamesha kupiga risasi, hapa katikati wamesha kupiga bisibisi. Kwa hiyo tunachoshauri wote wenye ulinzi nyumbani kwao lazima wachangie ulinzi shirikishi. Kwa sababu hawakai muda wote nyumbani kwao, wanafanya kazi, tunawalinda. Wanapopita barabarani na magari yao tunalinda, wanapita kwa miguu tunawalinda, mpaka uje ufike nyumbani umeshalindwa na ulinzi shirikishi hapa. Kwa hiyo naomba wananchi kidogo waelewa kwenye swala kuchangia ulinzi shirikishi. Mfano mdogo,
mtu anakaa siku 30 nje, anakulinda wewe unalala nani, alafu utaki kutoa shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Nakumbuka mimi kabla sijawa mwenyekiti nilikuwa kamanda wa vikundi vya ulinzi shirikishi. Kuna watu niliowakamata, watu wana nyadhifa zao tu, nilinda nao mpaka asubuhi. Au uliona hata jeuri, tukalinda mpaka asubuhi, wazunguka wewe, mbona mzungukaga. Lakini kati ya watu watatu, kesho yake mtu ana malaria, anaambia niko hospitali, hali mbaya na malaria, siku moja. Kwa siku moja. Sasa huyu mtu ambaye analinda siku 30, utaki kumlipa 10,000 kwa mwezi au 5,000 au 2,000. Kwa hiyo ulinzi shirikishi ni muhimu sana. Wananchi wanapaswa kuelewa kabisa kwamba lazima wachangie ulinzi shirikishi. Okay. Bwana, hao ni majibu mazuri kabisa ambayo yametolewa hapa, na bila shaka hata wewe ambao uko unalalamika kuhusu masuala ya ulinzi shirikishi utakuwa umepata elimu, na nilishawahi kumsikia Juma analalamika, so Nature naye pia atakuwa amepata majibu kwenye hili ambalo alikuwa analilalamikia. Nature, kuna kitu kimoja ambacho sintofahamu kinaitwa, hususan kuna masuala ya ulinzi usiku. Tunapigwa sana, kuibiwa tunaibiwa, lakini kuna ulinzi huu unajiuliza, mimi nishalipa sana, lakini naona watu wengi wanalipa, lakini wizi bado unaendelea. Sasa tunaomba enyi wahusika, kama mnanisikia vizuri, maana hii hapa sio huku kwetu tu, na imani kila sehemu atakayeguswa anisupport, kusema kweli aongee na yeye kupitia mitandao. Kuna mtindo umeibuka sasa hivi, watu wanaitwa wao ni makamanda, sio usiku. Lakini mimi binafsi watu wenyewe wanaoitwa ukuangalia, hapana, sio namba, ni namba chafu. Nikisema namba chafu, nadhani watu wangu mnanielewa vizuri tu kwamba ni watu ambao hata usiku watu ngilala sometimes kwanza walindi. Haiwezekani kundi moja likaenda sehemu moja afu sehemu nyingine inawekwa wazi, watu hao wanadanki, wanaiba. Kusema kweli mimi mwenyewe nishapigwa. Lakini nishapigwa. Kwa hiyo sasa sisi wengine tunakuwa tunachoka. Tunaomba nyinyi mnatulinda, kama mnalita nyinyi ni sungusungu, basi tunaomba muambie serikali wao tengenezeni, serikali za mtaa wao tengenezeni identity, vitambulisho kama nyinyi kweli ni walinzi. Sababu tutakuwa tunajuana street, lakini sio wengi. Wengine sisi hatuwajui, usiku ni usiku mzee. Mtu anaweza kupiga tajio la kichwa kumbe ni huyo ambaye ni mlinzi. So usalama wetu kidogo unakuwa sio mzuri. Sio tunachanga kila siku. Mimi nishachanga sana bana. Nimechanga mpaka nishaibiwa. Na kuibiwa nishaibiwa. Yaani unachanga unaibiwa. Sasa unashindwa kuelewa hapa kuna nini katikati. Mtafuteni mbinu mbadala. Wavae sare hao. Kama ni sungusungu watuvalie sare. Biashara ya kuvaa umefanana na mimi. Kama usalama taifa, hiyo sio kweli. Kwa sababu mtashinda kukujua. Wengine wanatupiga ni hao tunaishi nao Uswahilini. Ili swala la kuchanga kwa kweli tuliangalia vizuri sana. Mimi kama mimi naona sio, kwa sababu tayari nishapigwa na wewe, ili uone kama unaweza kutanga hata 200. Hivyo tu. Tuangaliane bwana, swala la ulinzi mimi nadhani hizi naongwa. Tukutana Uswahilini, ila ya nani huyu hataki kulipa. Hapana, sio sitaki kulipa. Wakati naibiwa mlikuja kunisaidia. Sasa imagine yourself ingekuwa upande wako wewe. Hii inauma sana, na sio mimi. Na nadhani wengi sana Tanzania nzima wanalijua hili swala na linawaumiza. Sasa angalieni mbinu mbadala ili tuende sawa. Asanteni kwa kunisikiliza. Naomba tupunguze, tusisemane bila sababu. Kazi yangu ngumu. Asante Nature, asante. Mwenyekiti tumemsikia Nature, yes, na yeye amegusia sana swala la sare, kwamba wasivae kiraia kama sisi. Sababu inawezekana pia amegusia vitu viwili hapo. Amegusia sare, lakini pia amegusia kuibiwa. Labda nifafanue hapo. Nimetaka kusema hapa kwamba na wasii wenye viti wanaosimamia ulinzi shirikishi wawapeleke watu wao mafunzo ya polisi jamii. Maana wakiona mafunzo ya polisi jamii wanakuwa na vitambulisho kama alivyosema identity, sawa? Kwamba hatujui kama huyu ni mlinzi au mwizi. Sawa? Wapeleke watu wao polisi jamii wakajifunze miezi 3 tu, wala sio mingi. Okay. Lakini pia wakitoka kule watakuwa na uniform. Kila mmoja atavaa uniform, atatambulika kama huyu ni mlinzi shirikishi. Lakini wakati mwingine kuna nembo iko hapa kama ya polisi. Ndio polisi jamii kabisa. Hiyo wananchi pia wawe na amani. Lakini pili, swala la kuibiwa ni mjibu Juma Nature kwamba polisi ni wachache sana. Na ndio maana tukaunda ulinzi shirikishi. Na ulinzi shirikishi pia inafuatana na mitaa.
kama nyumba ziko 600, sawa, alafu mmeunda ulinzi shirikishi watu 7, ni kweli mtaendelea kuibiwa. Okay. Mtaendelea kuibiwa kwa sababu gani? Hawa watu 7 hawezi kukava nyumba 600. Nakumbuka mimi wakati ninasimamia ulinzi shirikishi kama sasa mwenyekiti, nilikuwa na watu 80. Walikuwa mtaa gani? Mtaa wa Dovya, kata ya Bunju. Watu 80. Na hiyo ilikuwa 21 tu. Hao watu 80 nilikuwa na wagawa. Usiku mmoja wanaingia watu 20. Usiku mwingine 20, usiku mwingine 20. Maana yake unawagawa, 5 wanakwenda barabara hii, 5 barabara hii, 5 barabara hii, wanazunguka usiku. Na wananchi ilifika mahala paka nikalaumiwa sana. Nilikuwa na force kweli wananchi kulipa, na walilipa, na usalama ulikuwa ni mkubwa. Wananchi wakaja kaelewa baadaye kwamba huyu mtu alikuwa anatuforce, lakini sasa wanaona watu wanaanika nguo nje, hawaibiwi, vitu vyao wanakuta viko salama. Kwa sababu walinzi walikuwa wengi na wanatakiwa kulipwa. Kweli kuna majirani zangu niliwapeleka mpaka polisi kufuata sheria. Okay. Ili wafanye nini? Waweze kulipa. Tulienda sawa, ulinzi ukaimarika, ukawa safi kabisa. Kinachosumbua hapa ni kwamba kwa nini walinzi wanapatikana wachache? Kwamba walipaji hawataki kulipa. Okay. Unaweza kaweka watu 20 walinde, lakini fedha inayotoka ni ya watu 5. Unaona? Kwa hiyo wao walinzi wanapoona hivi wanarudi nyuma, mpaka wanabakia wachache. Mimi nawasihi tu wananchi kwamba nawaomba wasitafute sababu, twende tukalipa. Lakini wakati wananchi wanalipa, ninawasihi wenye viti pia wa serikali za mitaa na vijiji kusimamia hili. Mwananchi anamhusu mwenyekiti, mlinzi anamhusu mwenyekiti. Okay. Na ndio maana mimi hapa nikiwa mwenyekiti usiku silali. Maana yake wakati mwingine niko nao walinzi, wakati mwingine niko nyumbani lakini niko nao kwa sababu simu iko on. Wakae tumekamata mtu, na waelekeza, napiga simu, nawapigia polisi, bwana kuna pikipiki imekamatwa ya wizi. Wakikaa kidogo wamepiga. Kwa hiyo muda wote niko nao. Na naomba wenye viti wa serikali za mitaa, hebu tusimamie hii. Okay. Ulinzi na usalama ndio uongozi bora, kwa sababu wananchi wako wakiwa wanaibiwa, huwezi kusema wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama wakati wananchi wanaibiwa. Okay. Cha kwanza anachopimwa mwenyekiti wa serikali za mtaa au wa kijiji ni usalama wa watu wake. Okay. Ukiwa na usalama wa watu wako, maana biashara itafanyika vizuri, kipato cha wananchi kitaongezeka kwa sababu hawataibiwa. Okay. Sasa naomba wenye viti tusimamie kwa ukaribu sana, hasa ulinzi shirikishi. Okay. Wale ambao hawataki kulipa, sheria ifanye kazi, wachukuliwe hatua za kisheria, ionekane kweli kabisa kwamba serikali iko serious na hili jambo la ulinzi shirikishi. Watu watakiwa walinde au wachangie ulinzi shirikishi ili mitaa yetu iwe na amani. Asante. Sawa, tarehe 1 Novemba ndio rasmi zoezi la kwanza kuchukua fomu na kadhalika linaanza. Unania tena kurudi tena kwa nafasi ya mwenyekiti? Nia ninayo, lakini wanaokurudisha ni wananchi. Lakini utachukua fomu? Atachukua fomu kama kawaida. Okay. Sababu bado na viporo sijamalizia. Okay. Umezungumza swala viporo. Miaka 5, mafanikio yamekuaje? Miaka 5 mimi kwangu wakati naingia sikukuta shule, sikukuta zahanati, sikukuta eneo la kujenga serikali ya mtaa. Labda nianze miaka 5, mimi nimeapishwa tarehe 2 mwezi wa 12 2019, ndio nimekabidhiwa rasmi kwenda kuongoza mtaa. Nilichokifanya cha kwanza, nikajenga kituo cha polisi kiko pale Boko National Housing kwa nguvu za wananchi. Kwa kuwashirikisha wananchi tukajenga kituo cha polisi ambacho mpaka sasa masaa 24 kinafanya kazi. Okay. Lakini baada ya hapo niliona wananchi nyumba zinabomoka kwa sababu ya maji, nikamwomba mkurugenzi na mkurugenzi akanisikia, Manispaa Kinondoni akanipa skaveta, tukachepusha mto kuondoa zile S ambazo ziko zinabomoa. Mwaka huu wananchi wangu hawajalia na mafuriko wala kuna nyumba iliyodondoka. Okay. Wakati naingia madarakani, cha kwanza nianza kupigania eneo la ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa.
Na nashukuru kwamba nimepata hivi juzi eneo la ujenzi na nimwaga mchanga tripu 2 na nienda kujenga ofisi ya serikali ya mtaa. Okay. Lakini pia pale hapana zahanati. Nikapambana kutafuta eneo la kujenga zahanati ili wananchi wasiende mbali. Hivi ninavyosema hati nimekabidhiwa sasa hivi miezi 3, ninayo hati kwa tayari kujiandaa kujenga zahanati. Okay. Na pia shule ya msingi ziko mbali kidogo na mtaa wangu, wanaenda mitaa mingine kwenda kusoma. Nimepambana ili kutafuta eneo la ujenzi wa shule, na shule niliyoomba ni ya English medium. Okay. Kwa sababu naona magari yanapata shida kuja kuchukua watoto pale na nini, ili wasome vizuri kwa ada ya serikali, na shule ni ya serikali lakini English medium. Kwa kiwanja nimepata na hati ninazo za hicho kiwanja tayari kwa ajili ya kuanza ujenzi. Okay. Lakini pia wananchi pale walikuwa wale waishio kaya maskini, nimewaunganisha na serikali kuu ambao ni TASAF sasa. Wamewapa msaada, wanapokea, na wananchi kama 42 wameanza nao kwa ajili ya TASAF. Okay. Lakini pia huduma kwenye ofisi yangu tangu nimeingia ni bure. Okay. Wananchi hachajiwi. Maana kuna baadhi ya sehemu kienda unaambiwa bwana ni bure, changia muhuri. Na hiki naweza kusema ndio tunachojivunia ambacho wananchi wanaweza kusema huyu tunamrudisha kwa sababu huduma bure. Lakini pia nimechangia sana kutatua migogoro. Migogoro mikubwa katika serikali za vijiji na mitaani ardhi. Okay. Kwa tumetatua migogoro 161 na migogoro 42 ndio imeenda mahakamani. Okay. Tangu miaka hiyo 5. Safi kabisa. Basi sawa, tuhitimishe na wito wako kwa wananchi. Tupo kwenye hili zoezi siku ya Ijumaa rasmi, Rais Samia atakuwa anazindua uandikishaji. Asante sana. Kwanza kabisa namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, miradi mingi sana kwangu katekeleza. Nimepata lami 4. Lami 4 nimejengewa kiwango cha lami. Lakini pia niwaambie wananchi kwamba tujitokeze kwa wingi sana. Okay. Kumchagua kiongozi. Mimi kwangu nimewaita wote, njoni tugombee jamani. Wala siogopi. Njoni tugombee. Kwa hiyo wale wa kuchukua fomu wajitokeze kwa wingi kwenye mtaa wangu, lakini pia wa kujiandikisha wajitokeze kwa wingi. Okay. Kuchagua na kuchaguliwa. Asante.